رمضان رمضان ويلكم هولي مانث رمضان أهلا رمضان. Tukiwa ndani ya mwezi wa Ramadhan, mwezi ambao Waislamu wanafunga na pia kuswali kwa wingi. Ni mwezi ambapo una maghfira, rehma ndani yake na baraka pia ndani yake. Ni mwezi ambapo Waislamu wanafanya ibada kwa wingi. Kama jamii ya Waislamu, tunapaswa kukusanyika pamoja na kujumuika pamoja ili tuweze kuwasaidia wasiojiweza katika jamii yetu ya Kiislamu. Hii ni Horizon TV, jina langu ni Ibtisam Jamal, na watakia saumu makbul na Ramadhan karim.